kumi kwa upande wa Waislamu atakuja kufanya samare ustadhi Habibu Othman Mazinge. Mazinge, naomba upande juu pale dakika kumi. Sikilizeni vizuri mada iliyotolewa na samari ambayo inafanywa na ustadhi Mazinge. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mati wa radhitu lakum islama dina. Kijana amepewa nusu saa, hajaeleza asili ya Ukristo, Ukristo umetoka kwa nani, alichohubiri hapa ni Biblia inasema nini. Lakini namsifu kitu kimoja katika Wakristo wanaosema kweli. Huyu kijana kaja kusema kweli hapa, haleluya. Ndugu zanguni wote tuliyekuwa humu ndani, hakuna mjuzi zaidi ya Yesu, haleluya. 16:20 Mathayo, amio posho hiyo. Naam, 16:20 kitabu cha Mathayo inasema inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake. Yesu anasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake. Subirini hapo, wanafunzi wa Yesu mkono juu, haleluya. Msiteremshe mikono, mikono juu. Haya, tuteremshe. Hao ndio wanafunzi wa Yesu. Ndipo alipowakataza sana hawa wanafunzi wake. Kawakataza nini? Maliza. Wasimwambie mtu yeyote. Yani ninyi msiwaambie watu wowote. Wasiwaambie nini? Ya kwamba yeye ni nani? Ndiye Kristo. Takbir. Kuna kijana mmoja alipanda hapa akawa anatuhumu Waislamu wachawi, lakini Qur'ani nzima haijamtaja Muhammad mchawi, haijataja Ibrahimu mchawi, haijataja Mazinge mchawi, haijataja Yusufu mchawi. Hapa tunasoma maandiko, hatutaki barabara. Biblia wanatumia Wakristo. Matendo 13:6. Naam. Matendo ya Mitume 13:6 inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja. Biblia hiyo, ehe, mchawi. Subiri, unasoma kitabu gani? Biblia. Jamani, hapa tunasoma Biblia, tunasoma Biblia. Wakaona mtu mmoja mchawi. Biblia hii inasemaje? Mchawi. Naam. Nabii wa uongo. Ni nani huyo? Myahudi. Halafu jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Bar Yesu. Jina lake Bar Yesu. Takibi. Wewe hebu subiri hapa. Mwenyekiti, nilikuwa naomba Wakristo wakae watulie. Kama kuna Mkristo anabisha, anasema aisemi ni bari Yesu, aje hapa. Akikosa hilo andiko, mimi nabatizwa. Aje Mkristo asome. Aje Mkristo asome hapa. Aje Mkristo asome hapa. Takbir! Allahu Akbar. Sallallahu ala Muhammad. Kuna kidume alisimama hapa akasoma Marko 9:41. Irudie, nafanya summarize, isome 9:41. Inasema
kwa kuwa yeyote atakayewanyosha ninyi kikombe cha maji. Aya hii kaitoa huyu, kwa kuwa yoyote atakayewanyosha ninyi kikombe cha maji. Ehe, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Anasema kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Kuna tatizo? Kama mimi nikisema kwa kuwa ninyi ni watu wa Mkapa, kuna tatizo? Hakuna. Ninyi ni wafuasi wa Bwana Yesu. Tunachotafuta hapa Ukristo na asili ya dini yake. Ninyi ni watu wa Yesu. Dini yenu dini gani? Takbira! Allahu Akbar! Kuna mtu mmoja kapanda hapa. Kuna kidume kapanda hapa. Nilikuwa naona mwanaume, lakini akawa anaimba wimbo. Anasema hivi: nasikia sauti ya Bwana. Sasa mimi nikawa napata wasiwasi. Anaimba mwanaume, Bwana yake nani? Naomba tutulie. Hawa, mimi nilikula ahadi hapa. Nikasema akipatikana Mkristo hapa, akatoa aya kwamba Wakristo ni wacha Mungu. Nilitoa aya mimi kwenye Biblia. Hapa wanakuja wanayumba yumba. Tumsikilize Allah anatufariji vipi. 43:68 Qur'ani. Naam, 43:68 Qur'ani inasema. Inasema enyi waja wangu mlio wazuri. Angalia aya anatufariji Allah. Enyi waja wangu mlio wazuri. Ehe. Hamtakuwa na hofu siku hiyo. Ukisikia siku hiyo, ina maana inakuja future siku hiyo, siku ya kiyama. Kwa nini? Wala hamtahuzunika. Wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao, naam, waliziamini aya zetu. Kwanza tukaamini aya za Allah. Na walikuwa Waislamu kamili. Tukawa Waislamu kamili. Naam. Ingieni. Allah anatuambia siku ya kiyama. Ingieni. Bustanini. Peponi. Takbir! Yesu anawaahidi nini hawa? Biblia inaahidi nini? Natoa aya. Atakayekaa katika fungu hili anyoshe mkono juu ndio atakayepata uzima wa milele. 21:31 Mathayo. Naam, 21:31 kitabu cha Mathayo inasema. Biblia inaahidi watu kupata uzima wa milele, watu wa aina mbili. Wakristo tegeni masikio, watakayekuwa katika kundi hili kwa Bwana Yesu anapata uzima wa milele. 21:31 Mathayo. Je, katika hao wawili, naam, ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaya? Naam. Wakamwambia, naam, ni yule wa pili. Naam. Basi Yesu akawaambia. Yesu anawaambia, amini nawaambieni. Aminini nyinyi nawaambia. Watoza ushuru. Sikiliza, Yesu anawataja watoza ushuru na makahaba. Na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema wanaoahidiwa kwenye Biblia kwenye ufalme wa Mungu ni watu aina mbili, watoza ushuru na makahaba. Nyinyi mko katika fungu gani? Wewe, ninyi mliokuwa hapa ili mpate uzima wa milele, ni makahaba au watoza ushuru? Takbir! Naomba tusikilizane na maliza. Kuna bwana mmoja alipanda hapa akamsukumia madhambi mtume. Kuna kidume kilipanda hapa kikampelekea mizigo mtume wetu Muhammad, kikatoa 47:19. Lakini maskini na kusikitikia, 6:9 Mathayo. Naam, 6:9 kitabu cha Mathayo inasema. Sikiliza wewe, hapa tunataka wasomi. Hapa hatuji kucheza sindimba. Hawa hizi roho zinataka zikapata uzima wa milele. Tunapoteza gharama zetu kukodi majumba kama haya kwa ajili ya kuwapeleka watu katika uzima wa milele. 6:9 Mathayo. Basi ninyi sasa hivi, naam, baba yetu uliye mbinguni. Yesu anasema, semeni baba yetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe. Naam. Hapa duniani kama mbinguni. Naam. Utupelee riziki yetu. Naam. Utusamehe deni zetu. Subiri. Yesu anasema utusamehe deni zetu. Wakristo wanayesali kanisani maneno haya, wanayemwambia Mungu awasamehe deni zao, mkono juu. Kwa hiyo wote wana dhambi. Takbiria. Allah Akbar. Subuhi. Takbiria. Inshallah ni dakika 10 hizo za upande wa Uislamu, dakika 10 hizo upande wa Uislamu. Sallallahu ala Muhammad. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.